Adamı. Yani. Adamı bu. Bitkari. Ah sen. Wazazi mwakuta. Ah yani wazazi mimi mwenyewe nimekuta mlango amefunga hapa sasa sijui ameenda wapi. Akije mama au baba mwenyewe. Na nikisha nyumbani. Wewe akija mapenzi. Achukua jina la mwanae, alete kwa sisi. Mara kuna swala la hivi kula tumasina wale hapa. Watu wazima. Wewe watu wazima. Kwa hiyo anatakiwa wapi? Achukue jina apeleke kwa ofisi. Majina ndo wapeleke ya watu ambao hawajasoma. Eh, ambao hawajasoma. Ah, mwenyekiti bwana, acha mambo hayo. Unguka huko, katunguka. Mbona uje hapa ulete maneno yako? Ili mama aone nitumatuma. Ni kazi yako. Kazi yako gani bwana kapeleke huko usio hapa? Kazi yako. Hapa wote wana. Wale ambao hawajasoma. Ah, mambo sio unaleta hapa. Mambo ya kutoma mtu mzima kama mimi. Hebu niona wapi? Mwenyekiti, mimi naona uende. Kwanza jinsi mnavyofanya.
ndio nini sasa? Mbongo. Unapenda kwa ni master maisha tu wewe. Kila swaga yako kwa mimi umetisha kwa. Bibi nenda ya tatu kutaki. Chake. Lakini mdogo itakuwa kinyume na mkataba kwa sababu mimi nimekuagiza ukaniitia dada mtu. Wewe unakuja kuniitia watu. Wewe unajua kweli mwenda kitokea nini? Kwanza nikikuonyesha majela yangu hapa unaweza kaingia. Mpe chacha chake. Chake. Nomba changu. Sikujua sababu sina majela. Nomba changu afu sasa. Naonekana unazo nomba changu. Wewe mgeni hapa kwa vizuri sio kwa na hela shika kwanza hiyo. Katika la hiela, mabaza namba changu, namba changu. Niko ona leo na mimi mtoto. Wewe kwani hamna wakubwa?
wapo. Sasa kama wakubwa wapo mtui. Namba changu. Chukua gongo ile. Sijasema uniite kina. Wazazi mimi nakufunia msikio. Sikia mzuri baba. Wapo shahada. Niambie dogo. Sisi kombane shukrani. Sasa poa chukua simu hapo. Hapo simu ile kaze kwa na kukaa nje. Shika chizi ucheze kama kambale. Shika chizi ucheze kama kambale. Shika chizi ucheze kama kambale. Kama chizi chini kama chizi chini. Jamani maji. Kidole na dada. Kama kocha yupi? Wewe mrasala, wewe afu shule ndo mzima mdogo. Mwalimu safi bana. Wema. Kaka idamu. Sasa mwalimu. Kaka idamu. Mwalimu mwalimu. Chagani na eni uwa. Mwalimu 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 mwalim
Mwalimu keki ukweli ni wasi mwele wake kumesha aki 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 Kwanza sikuiteni majina yenu kwa makini kwa sababu juzi kwa bibi ya fulu kulikuwa na kigodoro. Sawa. Sikiliza tena. Juzi kulikuwa na kigodoro na kile kigodoro mimi nilikuwa. Chani leo kesho nilikuja vizuri tu. Kuta wanaume wengine wanakatika viuno kwa wanawake. Na niliwaona. Sasa ukisikia jina lako napita hapa mbele. Nilikuwa na hapo mimi. Ndio.
naomba mtu anaitwa Ndondela. Ndondela. Toka mbele. Mwalimu, naomba sasa unachooni. Hakuna choo wala bafu. Binadamu anaitwa Maboy. Maboy. Hakuna anayejua jina lake. Toka. Okay. Mwalimu, nilisingiziwa tu jina langu. Yeah! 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 Mtu anaitwa Zinduna, ili sio wanawake. Kuna wewe nikuona unapatika katika miuno hasi. Sogea, jika mkono. Nakimu. Mwambua. Sinani. Sogea. Toka mpate wanaume mbulevu. Sogea. Wajua nyinyi wanafunzi wa Memkwa. Tutaonana darasani. Mimi ndo teacher Keri. Msichana mzuri kama wewe, yani lazima uweze kuishi na mtu kama mimi, kwa sababu kwanza mimi ni mwalimu, sawa. Mshahara wangu unanitosheleza mimi kufanya urembo wangu uendelee kuwa mzuri kama hivyo, unajua. Lakini sasa tatizo liko sehemu moja, kuhusiana na wale ndugu zako Zinja na Kapeto. Maana ni wanafunzi wangu na tabia zao nazielewa vizuri, ni wasumbufu, wasumbufu, hasa yule mwenye rasta na yule kibonge bonge mfupi. Sajie watanielewa kweli kuingia katika familia yetu. Sasa nikwambie cheki. Yaani wale watoto hapa kwangu hawaongei chochote. Hasa huyo Kapeto unayemwogopa wewe. Ndio bogus bogus, hajui kuhesabu, hajui wala kuchachinchi nyumbani. Huyo Zinja huyo ndo kabisa kazi kufuga mila sikuli ndani. Kwani unapoongea hapa kwangu hawezi kufanya chochote. Useme hivi, useme kwa watoto kwa sababu huyo wala ni watoto wa kiume. Sawa. Na watoto wa kiume ni viongozi katika familia. Sasa unaponiambia hivyo nashindwa kuelewa. Nisikize nikwambie, ninapokuambia hivi na maana yangu. Kwanza wale pale mimi nawalisha, nawavisha, nawafanyia kila kitu. Yaani wao na mimi dada yao, kila kitu wanachokifanya wale, mimi ndo nawasimamia. Mimi ninapenda basi mwanamke mrembo kama wewe. Na mwenye roho ya kishujaa kama wewe. Sawa? Na kwa sababu wewe ni shujaa, unafaa kuwa na kichwa. Basi nisikize kwa hapo. Tukapumzike kwanza ndani. Ah, no, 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 kwa kweli alikuwa na wewe. I'm tired. Mnanishusha ngazi kwa hatua. Mimi nashuka. Vijana hakuna maendeleo. Tunashuka namna hii, tunateremka. Sawa. Siku zote nawategemea mimi. Wewe ndio unajua.
ndugu zetu wa Bangoma wenye shule kama hizi za serikali za miongo wako juu. Wanasoma! I'm tired! Tunashuka! Nyinyi na masumuni, tuweze kufanya wanafunzi wa kufike juu na zaidi. No disturbance. Sitaki mnigere, sitaki mnisumbua. Alafu, katika swala kana kitu kama pato, mnakuwa mko juu sana kukulizia. Hebu niambie, ni nini tatizo mpaka tunashuka? Nini? Tisha, kwa kweli tuna matatizo mengi sana. Sitoshe huo mbao wenye mdogo na mbao wenyewe umepayuka kama hivyo, ukiandika hata chaki yenyewe haikuwezi. Vile vile kuna wanafunzi wafupi ambao na madawati kama ule kapeto. Aise, ni mfupi ule. Kidogo umenigusa na umenishawishi kidogo. Hilo swala nitalishughulikia na litakuwa safi kabisa. Sawa, nataka tupande, tunaenda juu kwa juu. Unapokuwa unasoma unakuwa na vitu kama elimu aina wasoma, unawasomesha elimu aina mwisho. Nini tatizo na wewe mwalimu? Mkurugenzi, wanafunzi vijiji inachangiwa maji fagio nini nini, kama kwa Kiingereza sasa ni mida kama Sunday quick time breakfast. Wanatoka nje saa ongea wako na kitu ya maji. Maji nje hamna, inabidi waende huko sehemu zingine kutafuta maji ya kunywa. Hiyo ndio inachangia mwalimu. Can't you read on application to is forget to read on the back end. They will call it in court station for use. Hapo una used na mpya. Kwa hiyo tutapoenda darasa letu liwe used. Liwe jipya. Yeah, used ni zamani. New, yeah. Tunashuka. Angalieni kwa makini, tunashuka. Tunapungua hatua kwa hatua. Tunakuja. Slow down, yeah. Kuna wakati wengine unakuwa pia unasahau kidogo, unajua? Nina hasira sana kama nikusahau. Yaani unakuwa una conscious courage in the pocket to you. Different. Unasoma kwa kukitua. Sumesha! Wasome! Sawa! Na leo naondoka na wachiriki darasa. Nikuwa karasa. Unamfundisha mtu, unamjenga, unamweka sawa. Sawa! Mda ungewa hapo kushika chako, umeshika soko mwengwe. Unashika, unagonga, unahakikisha. Unaandika na kukiandika. Sawa! I have got it all in the already and in the blueprints. I have been ready to different. Sigara, hatari kwa afya yako. Basi hata elimu kwa kijio mzembe pia ni hatari kwa afya yako. Simamieni watu wasome somo hili, waeke kichwani. Sawa, jamaa huyu ananifuruga sana huyu mkurugenzi. Kwa pesa hivi kwanza anaipima mimi mshahara kingine mdogo, lakini angalia kama ubao, angalia chini na kachi na wanafunzi wanachafuka. Ajaweka tena nini chini sakafu kukanyagia wanafunzi. Madawati madogo. Wewe bwana sako kuendesha kilizo. Mimi ndo teacher K na kila siku nasumbuka na wanafunzi hapa. Na goma mimi kila siku nahangaika na bakora. Naona naongoza kukuchekea chekea. Wanafunzi wale, yani kweli mwalimu akisema. Unaweza kaka kwamba wanafundisha mimi ninakuja mawe nyuma mimi. Ndio sasa pesa yako. Na kana payuka. Unafahamu kwamba muda huu wenzenu wako wapi? Kwa sababu hapa ni mtaani, sina uwezo wa kufanya chochote. Kesho asubuhi utakapoiona sura ya Teacher K darasani na bakora tano tano. Nimeshaongea na basi. Hivyo naomba mtawanyike.
Magero fuge nafasi yangu. Mwalimu mkuu mimi alikuwa mama yangu mimi. Mwalimu mkuu alikuwa mama yangu akaniambia nichague mwalimu kwa sababu mimi nimechelewa kusoma. Kuchelewa kwangu kusoma sio tatizo. Mimi Nini kabisa, nini fanini? Wanafunzi. Chok chok chok.
Sawa. Ni kwani ni kwa nini? Ni kwa nini?
Jitahidi kutengeneza nguvu. Watu wapate hata kuondoa ujinga mtaani. Kama mimi sema kweli kwa upande wangu. Jitahidi kuona kwa sisi. Tunashika na hiyo. Sasa jitahidi kuona kwa hali na mali. Kufikisha elimu hii ya mengi kwa sehemu yako. Hivi. Unaomba jitahidi kuona wewe na wengine pia tuwahamasishe. Endelee kufundisha hivyo hivyo. Kile kitu tunachokipata basi. Twende nacho hivyo hivyo.
Kishoka bad boy. Sikiliza nikwambie wewe bro. Nini? Unajua mimi ni mtu hatari sana. Eh bwana. Unafahamu mimi ni mtu hatari sana. Sana. Sikiliza bwana. Mimi mikwala mimi. Shemeji. Mashemeji nani? Asante. Unaburuka katika darasa langu mimi? Sijaelewa. Mama yangu. Mashemeji. Simama juu. Simama juu. Ndio nimesimama. Unafanya mimi kama mtako. Hiyo sisi kina mama tuna haki zetu. Kumbe mwana mama. Ah mwana baba. Unaweza kunipa muda wangu leo niharibia darasani? Naweza. Unaweza kunirepeat? Eh. Naomba fine. Asante kaka bro. Mwanangu bwana. Anapendeza mwenyewe. Asante sana. Kuja kunivurugia mimi ratiba zangu za darasani. Nenda haraka kachukue vijusi wako ondoka nao. Atwendi rudi. Sasa chemeji. Vipi? Ah, endeleeni kucheka. Simba ngata na endeleeni kushangilia. Na watu nao manyunga. Yeah. Endeleeni kucheka, endeleeni kufurahia. Jamani, ameomba msamaha. Kaende huko. Ameomba msamaha. Sasa naomba niwaambie wangapi walikuwa wanacheka.
kitu gani inaendelea baina ya wewe na huyo dada? Umepeleka nini kwa huyo dada? Umepeleka nini kwa huyo dada? Haya, rudisha. Rudisha hapa. Leta, nimekuambia leta. Mwanamke, sogea. Njoo. Fanya haraka. Ndio. Basi wale watu wengine.